wakati huu mtazamaji wa Uchumi TV. Tumaini langu ni kwamba ujambo na unaendelea salama kabisa. Karibu kwenye taarifa zetu za hivi punde kama ambavyo ni utaratibu wetu. Na taarifa ambayo ni kubwa zaidi Afrika Mashariki na pengine barani Afrika ni kuhusiana na naibu rais kule nchini Kenya kuondolewa madarakani, na mzungumzia Rigathi Gachagua. Sasa watu wengi wamekuwa kujiuliza ni nini kinafuata mara baada ya yeye kuondolewa madarakani. Mtazamaji wa Uchumi TV, ni kwamba bunge la Senate nchini Kenya limepiga kura kwa kauli moja kumvua madaraka naibu rais wa Kenya Rigathi Gachagua. Maseneta wameendelea kujadili hoja ya kumuondoa mamlakani licha ya kufahamishwa kuwa bwana Gachagua alikuwa amelazwa hospitali akiugua maumivu makali ya kifua. Mawakili wake wakiongozwa na Paulo Moite wamejiondoa katika mchakato huo, wakihoji kuwa hawawezi kuendelea na sakata hilo, hawawezi kuendelea na suala hilo iwapo mteja wao hayupo bungeni. Nazungumzia bunge la Senate. Bwana mtazamaji wa Uchumi TV, wengi walidhani haya ni kama hayawezi kutokea, lakini yametokea kule nchini Kenya na sisi tumeyatazama. Mawakili wakiongozwa na Paulo Muite walijiondoa katika mchakato huo mtazamaji, na wabunge wa Senate kule nchini Kenya wao walipiga kura katika hoja zote 11 zilizowasilishwa dhidi ya bwana Gachagua, na hatimaye kuidhinisha hoja 5 kati ya zile 11. Vilevile, baada ya utaratibu huo ulioendelea bungeni hadi karibu saa 6 usiku Alhamisi ya tarehe 17 mwezi wa 10 mwaka 2024, sasa macho yote yanajiuliza na yanaelekezwa kwenye ni nani atakayechukua nafasi ya bwana Gachagua. Kwa utaratibu ulivyo mtazamaji, ni kwamba rais atahitajika kumteua naibu rais ama makamu wa rais ndani ya siku 14 na kuwasilisha jina lake katika bunge la kitaifa. Tangu mchakato wa kumuondoa mamlakani uanze nchini Kenya katika bunge la kitaifa wiki iliyopita na hatimaye kuishia katika bunge la Senate, vyombo vya habari nchini Kenya vimekuwa vikiripoti kuhusu uwezekano wa viongozi kadhaa kuchukua nafasi yake. Viongozi ambao wanadhaniwa kwamba huenda wakarithi kiti cha Gachagua ni pamoja na governor wa kaunti ya Murang'a anaitwa Irungu Kang'ata, lakini yuko governor wa kaunti ya Kirinyaga huyo anaitwa Ani Waiguru, na waziri wa mambo ya ndani ya nchi kule nchini Kenya anaitwa Kithure Kindiki, alikadhalika waziri wa mambo ya nje anaitwa Musalia Mudavadi. Hawa ndio wanatajwa kwamba huenda wakarithi kiti cha Rigathi Gachagua. Lakini licha ya masaibu yote haya ambayo yamekuwa yakiendelea kule nchini Kenya, mtazamaji wa Uchumi TV, ni kwamba Rais William Ruto hajatoa tamko lolote mpaka sasa. Hata hivyo, mtazamaji wa Uchumi TV, pesa mkononi, taarifa ikofikia kwamba bunge la kitaifa litahitajika kufuata taratibu za kikatiba zinazoainishwa katika ibara ya 149 ya kuidhinisha mchakato huo. Rais lazima mteue mgombea atakayechukua nafasi hiyo ndani ya siku 14 baada ya naibu rais kuondolewa madarakani. Maana yake tarehe 18 mwezi wa 10 mwaka 2024 ni siku ya kwanza tangu alipoondolewa Rigathi Gachagua madarakani. Bunge la kitaifa pia linatarajiwa kuwa na kikao maalum siku ya Ijumaa ambacho huenda kitajumuisha kusaliwa kwa naibu rais aliyeteuliwa. Jina naibu rais mtarajiwa likiwasilishwa bungeni litakuwa na siku 60 kuidhinishwa kwa uteuzi wake. Manake hii kazi ya kuidhinisha inafanywa na wale wabunge wa bunge la kitaifa. Kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Kenya, baada ya kuidhinishwa na bunge, naibu rais mteule lazima apishwe mbele ya jaji mkuu, au iwapo hayupo basi jaji mwingine atahusika na suala hilo. Kuapishwa kwa naibu rais mpya hakutohitaji uwepo wa tume huru ya uchaguzi na mipaka kule nchini Kenya. Na katika mchakato wa kuapishwa kwa naibu rais atakayekuwa ameteuliwa, hii tume huru ya uchaguzi na mipaka kule nchini Kenya inakuwa haina nafasi. Kwa sisi unajua ingekuwa ni masuala ya uchaguzi, basi tungesema kwamba uchaguzi labda namna gani, lakini
kwa sababu hii itakuwa imefanywa na rais yuko madarakani, basi iko hivyo. Siku tofauti lazima iteuliwe kwa ajili ya mchakato huo. Hapa tunazungumzia mchakato wa kuapishwa. Kumekuwa na ripoti kwamba naibu rais mteule anaweza kuapishwa siku ya sikukuu ya mashujaa, lakini wataalamu wa kisheria nchini Kenya wanaoji kuwa hilo haliwezi kufanyika wakati wa likizo ya umma, na kuongeza kwamba lazima tarehe maalum itengwe kwa ajili ya kuapishwa kwa naibu rais. Kwa mujibu wa katiba, naibu rais atachukua madaraka baada ya kula kiapo na ana ukomo wa kuhudumu usiozidi mihula miwili pekee. Mtazamaji wa Uchumi TV, bila shaka unajiuliza hii inaweza kutokea kwenye taifa gani Afrika, ukiachana na Kenya, je, inaweza kutokea hapa kwetu Tanzania? Kwamba bunge limeamua sasa hii hatukubaliani nayo, kaa pembeni na vitu kama hivyo. Bila shaka ni maswali ambayo yanakuja kichwani kwako. Hii ni mara ya kwanza katika historia ya Kenya kwa naibu rais kuondolewa madarakani. Kuna kuwa na kuondoka madarakani kwa sababu mbalimbali, lakini kuondoshwa ile kwamba bunge limeazimia kwamba sisi bwana huyu atuendelee, ni kwa mara ya kwanza. Bwana Rigathi Gachagua alipangiwa kujitetea mapema alianza, lakini wakili wake alifahamisha bunge na seneti kuwa bwana Gachagua alikuwa amelazwa hospitalini. Seneti ilikataa pendekezo la kuahirisha vikao vya bunge kwa siku mbili na kuamua kuendelea kujadili njia ya kumuondoa mamlakani bila uwepo wake, kumuondoa madarakani bila uwepo wake pale katika bunge la Senate. Uamuzi huo unamzuia kuhudumu katika wadhifa wa umma na kumnyima mafao yake ya kuhudumu kama naibu rais wa Kenya. Bwana Gachagua alikabiliwa na mashtaka 11 yakiwemo ya ufisadi, kudhoofisha mamlaka ya rais na kuchochea migawanyiko ya kikabila. Haya ni mashtaka ambayo aliyakanusha yote yale 11, lakini haikumsaidia. Mtazamaji wa Uchumi TV, hawa ni baadhi ya hawa ni manaibu rais kule nchini Kenya ambao wamewahi kukaa madarakani mwaka 1964 mpaka 1966. Makamu wa rais, huku kwetu tunasema makamu wa rais, kule kwao wanasema naibu rais, alikuwa anaitwa Oginga Odinga. Huyo alijiuzuru, alihudumu katika mwezi wa tarehe 12 mwezi wa 12 mwaka 1964 mpaka tarehe 14 mwezi wa 4 mwaka 1966. Lakini tarehe 3 mwezi wa 5 mwaka 1966 mpaka tarehe 30 wa 11 1966, huyo alichukua nafasi ya Oginga Odinga, lakini bado naye alijiuzuru. Aliitwa Joseph Murumbi. Naye alijiuzuru, namna Kenya mambo yanavyokwenda. Na mwaka 1967 kuanzia tarehe 5 mwezi wa kwanza mpaka tarehe 22 mwezi wa 8 mwaka 1978, Daniel Arap Moi alitangazwa kuwa rais. Manake huyu sasa alikuwa ni naibu rais, ndio habari ambayo tunaizungumzia hapa. Lakini mwaka 1978 mpaka mwaka 1988 Mwai Kibaki ndiye alikuwa naibu rais, alibadilishwa. Na tarehe 24 mwezi wa 3 mwaka 1988 mpaka mwaka 1989 Josephat Karanja, huyu ndiye alikuwa naibu rais, naye alijiuzuru. Na tarehe 1 mwezi wa 5 mwaka 1989 mpaka tarehe 30 mwezi wa 8 mwaka 2002 aliyekuwa naibu rais alikuwa ni George Saitoti, huyu alifutwa kazi. Wafuatiliaji wa habari waweza kufahamu kuhusu visa vya George Saitoti. Ni miongoni mwa manaibu rais na viongozi wa juu nchini Kenya ambao walipitia magumu kweli kweli. Lakini Musalia Mudavadi, huyo aliondolewa na kwenye uchaguzi mkuu, ilikuwa ni alihudumu kuanzia tarehe 4 mwezi wa 11 mwaka 2002 mpaka tarehe 3 mwezi wa kwanza mwaka 2003, na huyu tena haratajwa kwenye wale ambao huenda wakachukua kiti cha Rigathi Gachagua. Na Wamarwa Kijana, huyu alihudumu mwaka 2003 mpaka mwaka 2003, maana yake aliingia madarakani tarehe 3 mwezi wa kwanza mwaka 2003 na akaondoka madarakani tarehe 23 mwezi wa 8 2003. Na taarifa mbaya ni kwamba naibu wa rais huyu Wamarwa Kijana yeye alifariki akiwa madarakani.
Na Mood Awori, huyu alikuwa ni naibu rais, lakini yeye aliondoshwa na mchakato ule wa uchaguzi, kwamba unakuwa huko madarakani lakini uchaguzi ukifika basi inakuwa lazima kutoka madarakani. Na uchaguzi wa mwaka 2008 huu ndio ulimuondosha madarakani, na alihudumu kuanzia tarehe 25 mwezi wa 9 mwaka 2003 mpaka tarehe 9 mwezi wa kwanza mwaka 2008, na ni baada ya kuchukua nafasi ya Omar kijana ambaye alikuwa amefariki akiwa madarakani. Kalonzo Musyoka yeye pia aliongoza pale mwaka 2008 mpaka mwaka 2013, na yeye pia aliondoka kwa mchakato ule wa uchaguzi mkuu. Baada ya pale alihudumu pia William Samoei Ruto ambaye kwa sasa ndiye rais wa Kenya. Huyu alihudumu kama naibu rais na baadaye alichaguliwa kuwa rais. Huyu alihudumu mwaka 2013 mpaka mwaka 2022 kama ambavyo unafahamu. Na Rigathi Gachagua yeye tunaweza tukasema amehudumu kuanzia tarehe 13 mwezi wa 9 mwaka 2022 mpaka tarehe 17 mwezi wa 10 mwaka 2024. Huyu yeye ameondolewa madarakani na ameondolewa kwa kutokuwa na imani naye. Mtazamaji wa Uchumi TV, taarifa nyingine za uchumi na fedha na maisha zinaendelea kukujia kutoka hapa Uchumi TV. Mimi ni Fabius Kravel, nasema asante kwa kuendelea kufuatilia taarifa zetu. Makala nyingine za namna hii zitaendelea kukujia. Endelea kufuatilia na kuambatana nasi. Kwa sasa andika maoni yako hapo chini, ni taarifa gani kubwa hasa ungetamani tuigusie. Inaweza kuwa ya kilimo, ufugaji, uvuvi na uchumi, kwa namna yote ile ambayo unatamani zaidi. Endelea kusubscribe, kushare na kucomment. Asante na hadi wakati mwingine.